نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على حبيب محمد الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أما بعد أيها الإخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Watukufu wa Komor, imesaji yangu ya imasibu ya leo, kina ukande hakuyu, bal, yuna nukto andaru, hunda nne muhimu, nukto amando, doshele sisa wa Komor, walio harumu mji wa Marseille, kwa insha Allah, kamgwa bente, osikwa maudu haruma, safkar wa nusu, Waharuma ya lokal social ya appel de Marseille ngarjo kabati manu wa Komor jimla auwe haze duwa zahi mwana nyasi Said Mohamed Bakri amenge ngarkurubishao haina mtukufu hamme hamshe ejo jangiliwa ya kebati manasi wasikwa maudu na nsafukari wanusu haruma ya lokal ya hatu special ridingo kabatima ili jerombe duwa Mnyezi Mungu ya hifadhi, imwana nyasi ya hifadhi ya maislam, umbabani kao ndu walio, riwa homo, waona, insha Allah. Watukufu wa Komor. Wakati wa hashelesi sana, haina msimandasi ya rambuwe, eza mlazimu, haina msimandasi, Ya juwe ukanga saharuma ger Usa ucha Shangarta na bahishao Rionese wako mori waridunga wabasa Nuwachoka waridunga Waelewe ukaya egeri rilonio Ngasina ger Rangune mwesi mengo milina nne Ya marsa tarjeru wasulileo ya 2019 Emrurlosina ye hambwa azali ya sumani Azali ya sumani, yangamize masiwa ya hatu yomane, ya yati ya biasharani ranguba la tarjeru wa sulileo. Azali ya sumani, ya uwa wananyasi, hanjia soza haki. Azali ya sumani, ya hiba ze voti za wananyasi. Azali ya sumani, ya menya sharia mshinzi. Izo pia rizitanganya Ngari onesa ukaya Imwanada muungo Ngasi anger sinae Hata mpaka ya lawe Jihalikao Rizamba ngarudo rizambe Nasikarna uranti uzamba Uke mruglo haruma ger sinae Ye uparo azali ya sumani Yabo chikanzana mbe Chikanzana shale zise wakomoru khususwan Luwana ama wahidawla ya haki Walio harumu mji wa Marseille. Waelewa ukaya. Haina saya. Azali ya sumani ufanyo. Haina namna yonsi pia. Ili atie umani uharumu mji wa Marseille. Haina tartibu yonsi pia ufanyo. Awenge ngari parao. Wanadamu wa kemakini. Waelewe ukaya haina mnuchwa kayonti ngena huria. Waujua ya dunge ya opinioi kaundo ya nzao. Haukabanu ngari wanao na fikra. Shakartuwana na mwanadamu mnuchwa kayonti. Ngari wanao na fikra ambiza tendelo ni mwanadamu wapeu. Yuparo azali ya sumani. Yabolewe wanwi kaundo ribambanda na ufikira. Wauti maadui ya hatu. Karisamba ono. Wawandu wawujua rukanti. Wambeza hao zilo masula anu wa Komor. Jaweka o batu. Ngarambao iza hatu. Zilo na masula haya anu wa Komor. Karisina wadawa ito kayonti. Nasina mnu ito kayonti ito azali ya sumani.
hamasla hahinri amzabwa ndono ili wanro wachuchwa helewa gasina mbwanara yandi sarlona mahamili mbwana ikawe strategia baliwa ranguva la terjeru wa suli leo gar amini okanga weza kiri na za tukiri idhani awekanga weza tukiri wanukanti watartibisha wakanti wangali ya eza kirinda zibi eza tukirinda zibi shawanu kwa remana nkode wala anu kwa lapizana awenge gamtana bahisho nononono rielewe ukaya imakati ya mwiso ya anu shaitwani heza nguanzu ya bambe wanadamu shaitwani nguanzu anjiyo harumwezi tuwa zaatu yari manise yari chia haruma tabu ikaunga zutu ngeza haina mzimandasi ya kenaheni ya haida yini mwananya. Awenge, tijomba kwezi watukufu. Holiho demi babandani ya fikira ilio. Holiho ndu wakati ulonu wa unu, haina wandu watingwa hamba ukasindo rilona embidi ya mkuyu. Narkera zirelewe ukaya, banu inu mbwana, rijua wa usiku ya nisa, shakartujua wa usiku ijo kabisa. Haina wanu walona strategia nyumeni. Ya utaha watanganye. Ya utaha watartibishe. Ilie maslaha ya hatu ya jujo wasu ili bala babani kaunu waranzo rende. Gela dhimori kebazima nao. Gela dhimori shangireze fikira hizo. Gela dhimori kebazima rikubali ya neukaya. Izo leze fikira mshinji. Zala dhimu zilungwa. Awa nge kwezo watukufu. Emanana nzawoni kemraji harumale suala linu, ntuta hanitie balbala, au bake balbala uharuma umji wa hatu wa maksei, hojumo wanwika uleonu wa himao, wambao ukaya, wakutajia uze haki za mkomoro. Amonzo nabe ukaya wao. Waunda wala watu andisa, emwezi mengo mili na nne, ya maksi ya 2019, atabjeru wa sulideo. Ekale ongo una strategia nyumeni. Ya utaha wakurubisha wakomori harumarongo za nyumeni. Zijo utuongeza azali ya sumani ya rohe. One pre. Rike bazima. Rishanje strategi. Shaka ngarenda umwendo ikao. Wakutajia umwendo uwa wende wa afishe. Amzama ronoro. Mwende ikao ngondo wa afishe. Zile ikao ndo rakanizo. Awila dinamiki ikao ndo rayanisa. Ranguva la tarjeru wa suli leo, nga sinawarukonga joka tiari, au rambe ukanga jofa sankule, shakarna ukubali, embwa na ya hatu rayandisa, ranguva la tarjeru wa suli leo, itilo wa bungu. Nga stiari, ritanganyi, nga stiari, rikubali yani, mrengezo na mtartibisho wa nyumeni, ujo wasulisha embwa na hata azali ya sumani ya rohe. Awenge wa kwezi mashababi. Kwezi mashababi. Ikaunga mjipima ho. Ukanga njina strategi. Ya uvadzima. Kamtina mlio. Kamti usoni mwe daula ya haki. Kamti usoni mwa azali. Na mkerazi mrambi ya yuho mlio. Mje mkenti. Baba nusisi mashababi ya madanyi. Ekale onga sina mwendo muyi. Awi ekale onga sina mwendo ikao. Koja shinda wa wasulisha. Ila dinamiku ya utuwa azali. Wanruhuja. Wajawarekebesha. Wanruhuja. Wajawaparana. Wamba ukaya. Narifanye bazinu nezuka na masulaha bo wananyasi. Shanu kwa himi wajusa beramu. Wamba ukangarnora baki. Baa. Zila kazi chukiri, zinu ndezi joka ukiri. No, tinde na mnayo. Awa ngenga mshemezo, no. Ema shababi. Ikao, nga aminio ukaya. Nga wazito ukiri harume masiwa. Jawe ikawa sisi, nga aminio ukaya, nga wazito ukiri harume masiwa. Hamane za tenderwa ni azali ya sumani. Na mkera azi wanama. Baso nsipia haina mru. Genafikira nkali rahani mwananya.
Sheya baki nde sawabu. Yaweka nyinyi nga nyine sawabu. Eka nyinyi nga nyine sawabu nga mzambondo ndondo. Namjerike batima. Namkubali mwelewe ukaya. Ye appel de Marseille. Yundo mshinzi. Wahombreke besho. Nomtartibisho. Wahemba na inu. Ngar sistiari li change dinamiko. Ngar zamba unonono. Shakarti tiari li menye. Namjeri change dinamiko. Baba nu inuti diktateur. Inuti diktature. Hamadi ilo komor. Samahani. Unumreke besho. Wanu wanede ya muwani kiwa domanya. Ekari wanu kazi domana zaha ungazendona hii. Kazi jashinda za wasulisha. Muda wa mahamili. Wanu rekebesha asha wanu kwa menge. Wanu parana. Wajawanda izikirio na izitokiri. Abungenga mumparoni bwa mashababi. Surtuna nyu wanu ikao. Doma hima mapara lejiku ula ele troa. Na mweleo kaba nsi hamanda nyi. Heli mkozao na heli rikozao. Shakanga mamba ukweli na mjeri change. Banga sitiariri change. Nga sitiariri keba zima. Basi wako mori. Rimwambia nuka ya adui wahatu ya mzima azalia sumani. Karitina wadui wahatu na sinani. Mwema shababi. Mwapara. Mwapara. Womparu wa heletua. Karti maadui wahanyu hata. Shangara mbao ukaya. Ni wanrikao no matelea. Emu vima iyo. Hamali taufiki. Hama turamu. Hama demwana mahamada mbae. Na mkerazi mjeti kensiri hadisi. Riwane na mnanyinwa jina. Ya urekebesha. Womrekebesha wa hee apel de Marseille. Ilie dinamiki ya hatu yende. Baimba na ya hatu. Mpaka azalia rohe. Shamti jemu imisa muvima ya saya. Mdo vila mwamba uka kamti hule kamti hunu. Kamti nda huu. Apo sisi garjo hele waji. Nori kasi nanyi. Nyonti pia mka urongo wa harumemi. Eme tangazu yanu mwehamba. Ife rambao. No. Si haki. Na mkerazi. Surtunda we mwanama litaufika. Ikawa we ujo upara. We ujo urajikuyu. Hupare mashababi. Karazi welewe. Welewe uka ukamuda wa mahamili wanusu. Wende mwenye appel de Marseille. Wakahimabara. Wehamba norenda. Zabarile wanza wikengon wa imise dinamiku. Udo vila wamba uka kutihula kutihunu. No. Sindena mna iyo. Gela simuwa welewe ukaya. We mru wa ujua ujere kebeshe. Eza tukiri bada mahamili. Shatimwe weti mru. Wawujua leo ndo ambengo imiso muvma. Bami miso njua helewa. Abongo kontra zinambwa na zahangu. Na weti na kaparo kiri. Ngartu wana kode. Hamande zala wazi ziparehani leo. Ho national. No. Mimi sina ukiri. Sanganzima. Abenge njini wana ama mashababi. Surtunda njina na msite ni bami. Wana maturamu mtukufu. Wana mahamada mbae. Wana ma alitaufika. Mwanama hata nyoti pia watu kufuni mkao mi umshimuni no ni umwanzani haukasi wangu wa mwana nzima harangubala tateru wa suli leo na mche saka njane mwana nyanyi mwana nyanyi mawatwania mwaonao rangubala tateru wa suli leo watu paro change kapu shari amini yokanga siharu mwana. Iso kweli, ritendero ni mzee watu mzee militer. Nam, shawula mru mzee. Eka leo, ze fikra sahahe. Ya zibali ya rangu mahamili ya tarjeru wa suli leo. Gizo za urekebeshiwa. Pourquoi aparte tu rekebesha? Na rekebeshe, eka kweli nyinga mamba ukweli. Basina mje, harumwe lokal social. Hai appel de Marseille. Rijeri kentisi yabo sinu wazeza hatu. Nuwana shu hatu. Ni madhoma na walo yabo. Rirekebeshe. Baimba na hatu nzima. Mpaka azalia sumani yende zahe. Karitina mruwapeu. Hunduniani. Itu azalia sumani. Kabati mruwapeu. Riwanona e.
Ito ni system ya tendero ni azali ya sumani. Abwenge, imana nisamba oleo, lesala wasichiri, harumai boulevard national. Zila, rongu ikao hakika kimungu, keja jwa bidi sibire hehali ila, sha holi wa shetwani nge mwinji, holi wa shetwani nge mwinji harumu wanadamu, holi wa nefitina ngalendao hawi nji, lasime jazila silo parhania. Abenge, karjajo kahai, rambi wa rongo jaizo, ike karifanya apeli ya huwana nyasi, rawambia ukaya, si unaanya, si uvazima, si wangu wambana nzima, ezir talifitia nao, richonge zaori, rimane hinri. Kwa mru rimana usinae, ikao karna hanza na sinae, mpaka yanike wakomori si hakiza hao, wa azali ya sumani. Awenge kwezi watukufu, mashabab, mwafanye apel, ahele 3, jiye, usikika onga mwe marsha mkuyu tena, ika onge ndao, ya vumbuwe, eza jihiri, hosoni, mwe mahakama mai, ya parhaniha, hosoni mwe mtukufu, wahatu, bwana Abdala Abdu Hassan. Izo pia, izo nungu ya lazimu risidonose, nekena ukiri risidonose batinanyi, wanama watukufu, wanama alitofiki, nwana nyuhu, na mkerazi, bangari kubaliyo ukaya, nyi wanu wa fikra, nyi wanu mawana mbwa nara nguvala tarjeru wa sulileo, na mje bangina dinamiki, njema, ya utanganya ushababi, hema sulaha huwa komoro, hema sulaha huwa komoro, lazima rimpareni, karna ujua rirenti, e apel de Marseille, itula bungu, Hoa sto wa himsi wa hatu. Kena ukiri. Gardo juwa rifanyi shanjima ya fikira. Gardo juwa rifanyi shanjima ya muendo. Shawo mtambazo. Neema bunguyo. Na hula na hula. Kena ukiri. Na sikartiti ya haru. Eheli kam torea. Baturi torea. Abo ngarjo umenya. Na sisi mashababi. Nyi mashababi. Eheli mji pimao. Eheli mji pimao. O mji unu unu hatu sinanyi. Shanga sina mwana nzima riwana usinanyi. De mwana ya wana na azali ya sumani. Harafu, mwana ya wana na azali ya sumani, yoti mwana ya farka mbili. Yon mwana ya farka nzima, hususu anadaburulu haruma mji mzima. Hususu anadaburulu haruma mji mzima. Abunge wanama watukufu. Na mkerasi. Mwele wukaya, haina rongozo nsipia, zambishi hausikuwa lewe inu, zoza haki. Haukasha babi da mumbiti. Abwenge na mrense da mumbiti mloni yobo mashababi. Njerike ntirambe zoka na masulaha, zahimbana rayandisa, rangu juzi ya tarjeru wa sulileo. Kena ukiri, riji uraruma divergence. Ya umavu mwele wano. Kena ukiri. Ibwana ya hatu nzima. Ya aviwa hatu nzima. Kasina problem ya hatu. Si wanurandise mbwana ila. Anzivala tajeru wa sulileo. Sinawe. Mumanama. Wafanya apeli ya hilo towa. No. Kasina. Wala kartiti ya jerimenye. Hakatine malesira lezo na yo. Hakuwa karatujua ngarujua ni menye nomo hindi ni. Abange mtiri tore yu kangarujua ni menye. Karna mjani menye. Kinyume. Ngarichia mvu. Kinyume. Ngarichia mvu. Ilili hunde ubatima. Ilili hunde zijuka na masula. Ilili hunde zu permete apel de Marseille. Ikeneze mvu za hayo. Ilili wane nazali. Abange shababi mkomoro. Shababi mkomoro. Hususan ulu harumu mjwa Marseille. Na elewe ukai mbwana hatu, eka kwe linga ruwanao mbwana nzima, eka kwe linga sina vision nzima, na de masulaha, ya himwana mkomoro, ulo ulaya na maudu humasiwani, basina je, rikeba zima,
Elle a changé dynamique. Yarangu, dès le 24 mars 2019, à Tabjeroua Sililéo. Zinou, les idiotis en voyou. Donc toi, Bili, tu m'as les années, non, m'as les oukaya. Va nous une stratégie, il t'en va. Ah oui, donc tu l'en dis, non, bora, azalia soumania, il est oukaya, wakomori. Quoi, tu manges? Wa ile uka wa komori ngo kutajia wa huria wao lazima ridunge ngamju wao yefikira mshinzi atendelwa imakati ya mwisho yani ni wana nyasi wa he group mabecha hizo pia hizo fikira hizo tartibu hizo namna za tujua wakati mazima wazitartibishe ya yoma shababi kabati mrulo na damu yao rao na washera na ume ya umtijele umjari ridabwanyiha riremana richine ala jido ikakarijiko ranzo rende na mkerazi baba niye mashababi watukufu wae asosiasio mabeja ilo chama ikawaze fikraza hao ne maendeleo ne masulaha ya he komori ya leona maudu luwana nwe nisi haki zahe mwana mkomori ulo manga ne ulo komori shazi haki zozo nsipia holi holo wakati ujiro lonu o rangule 24 mars atarjeru wa suli leo zafikira zozo nsipia hoshi ndaziparhani he ukweli nikari tanganyiha rikubaliana rende se dynamique ya utowazali parce que dès que azali suma ninge banu mtu uona se longo ikaole o ni mashababi wa hello toi juye mtu uona se longo ikao de ni mashababi wa hello 3 juye ngamza mono nono mwafanye appel ya hello 3 juye ngasio juwa zichenziani batsina ukale o wa komor wa uharuma uhuria batina ukale uwa komor nguwa enshio batina ukale uwa komor nguwa una mahakama ya kweli namrani ye amge na mkerazi mwelewe na mkerazi likubaliani iziki utungeza wanruwa kiharuma ukweli na mkerazi likubaliani rishiliani relewe iziki utungeza emwana mkomori ulo ulaya udaizo mahamba Gosho hao, zijuwezi parahani he. Pasko hizo mdaiyo. Mwambao kanga manzao mdailia wa komori walo ulaya. Hizo si daili lo kadonga. Hizo zambwa nkadonga. Ewa tendebanu kwa jazamba. Ewa huwatu kwa jenda hata wazasulisha ya guvernoma ya sambi. Kamransi yonoko na baraka. Haina usikuri sojara mbilo ukaya, wakomori walo ula angu anzo iduani pulo. Wakomori walo ula angu anzo wado voti. Wakomori walo ula angu anzo wakeja wao. Uwi! Garanzori kena bie, garanzori kena vion, garanzori kena duani ya kweli. Garanzori do voti. Shase nongo hizo pia wakomori kwezi. Izo zofanyiwa haruma nti ilo na daula ya sharia. Haruma daula ya kweli. Ilo na nishindi. Ilo na mwanadamu. Ufikirio e daula ya yumao. Shaborono wakati ya sambi. Waka daula ya kwa na mashindi. Zenongo zinu izo mwamba ukaya. Bizori si utajia oleo. Au manzao mwende mazita he kamti hula kamti hunu nga mzita hawe hizo nga mtuka mzita handa bwana mama shababi nga mtuka mzita handa ndo kamkarazi mtihade wa komori kamkarazi mtihade wa komori na mrambi ye enamna mjoka huravion rido pashia na mnambi ye mrambi yesi wa komori, relewe. Enamna mjoka ufanya,
hata papara hani hetartibu ya ujua rido voti hunulaya. Ya article 53 ya heshari ya mshinji ya kaulazimu ifotiwa wa ensemble ya huwa Komori iliri hunde tartibu ya ujua si wanrula ulaya ridoka mungoni mwanu wafotiwao shaitilo mtsanga no waiti ya mtsanga waunda uleho ranzauri watowe iliri hunde daula ya haki ijo uripermete zelongo hizo lisiparise wa Komori. Abugine mkera sireliwani na mkera siritana bahishani baki na ukirira mbila nirabo uka wanu watende jana wakanezi asosiasio banu wakawasaidia wa Komori wakawasaidia handia za mura za makartasi minu mdani na mchifahar ukati jaba emadwamana wakanefakom nefekom plito walisaidia minu mde mwana mama swabu ngosho hao na mchifaharu na ngomu mshukurio haina mbabani kao mimkai hechu tiadi ahi ni wakomoro hechu tiadi ahi ni malezi ahi ni ina mneka woye hanzo wakomoro munu marasai jimla imonada muo ikanga wana dosye maksusu wa mchua humnika ya mchua husaidia haubali hata umahala ni kaundi alazimu basi zi asosiasyon hizo wakomori kwezi bwana mawai apel ya helotroa zenongo hizo ngizo nuanruwa unguwao na inauzitzaho ngutusiparisa nuanruwao shabanu ezilonziro lezilonziro le maisha ya hemkomori ulo ulaya nensi ya hae lezari lazimu rikenizo hunu juwana nyasiwa izidawu lazino jina ritweni hizo na hizo hoshinda ziparehanihe kwezi dekanga sinadawula ikubalio yelewe ukaya iladimuba parehani ya shania sharangu kabati dawula ilona sharia shakweli mtu amini thuma mtu amini ukale unga pachaka ufanshia apel ya wanuwa jiwambe ukasinde rilo sikartazali sikartazali dawula ya haki singa ndora doda ile wa Komoro amodoma wa dai ile ndaho amodoma wa dai ile haru marako hindi kamkarasi kwezi mwajare shiliana rakubaliana rakanti baba nyinyi wanu nyinyi rika sinani bandi wakahumonani ukaya ngamwendo mwendo itsondo worendao siwa hasari kakubali rele wa ukaya ngabo zito kauha mwakarazi raishiliana rajara kanti raha uwezito henda hema sulaha hema na mkomori rare kebesha ya apel de Marseille raha uwa izalazimu zihaulwa bumwa kubali ukai dinamiki ya tuyonzima umendo wa hatu wa mzima hata mpaka ritowe azalia sumani ne shekundi mware jeira jara kantira amba izo hamba rarende zorenda nga mre jeine suala la wana mama shababi wahi asosiasio mabeja nande ukaya edinamiki yao nena mneika ondo watia nziani emakatia mwisiwani ili washansha rumwa Komoro wabese uhe nono wailewe ukaimba na inu kena huisa kabla rahare jajimene harumenti ya hatu wananyasi walo harumenti washinda wailewe ukaya eza lazimu zire kebeshe wanda hizo wananyasi waheze ze parti politiku ikawa menye zi hazisaha urangubala tajeru wasuli lewo barakallahu fi ngari wakubali yao zihazisahau haina wafanya shawa katirulo nounu si mashababi rahima rihonda nao harumaze plas publik haina wakati
si wazazi wazazi hatu ni wanasho hatu wakubali watowazi mvuza hao nezemaliza hao ni wakati wa hao pia hema sulaha hemba na inu wanangasi tiari rudili kentibatima rishanje hena zitohenda nori wasulishe wa ukweli wa hedina mika hemba na hatu haukawa ni diferansia hatu lasini wanduwa politiki wala wanduwa nduwa yezi wala haina namna wajufanya pia no waparise yezi wajufanya isi sisa hati hindi mtsiduwaze wa Komoro mtsiduwaze ebiti ya hatu ya risisabu nti ebiti ya hatu ya risisabu nzebu wa Komoro ngare shele yao wondo mfu wa hema na nyasi ya Madagazo. Wondo mfu wa hema na nyasi Faisali. Wondo mfu wa hema na nyasi kaundu wa rola hito jimla. Wondo mulo na mtorturewa. Wa hema na nyasi kaundu wa lomo harumaze prison. Kwezi watukufu. Ezali baba isa hindi mashababi. Ezo ranzao hindi. Ezo aminiwa hindi. Kwezi wa shababi. Wadaza hatu. Mwajitoli ya ranziva la tajeru wa sulideo. Mji hunda wa harumaze plasi zontipia. Ngari tosawo zijuhuli za hanyo. Ngari tosawo dinamiki mdoniyo. Ngari tosawo ze mfisa hanyo neze mali za hanyo mzito wao. Ili li hunda namna ya mtowe adui woy. Adui ikawo ngari aminio kaya adui wa hema siwa. Ya adui wa hema na Mkomori. Karna ujua rimbe nafasi. Shaisori hutajiao. Rajo mbaduwa. Dasi. Wanuri kubali yo kaimba na inu. Yomba na ya haka. Rikeva zima. Namkerazi. Wanama mlo marsi. Wanama mashababi. Wanama alitaufiki. Ti hupara. Gamrulini hurepete. Wemrika wemjua himilia. Izo anzao wa ujua urende. Huwa nambana ya mahamili. Ti unguwa minawe. Tenzangu minawe. Na nama wadunga wa ujua o. Shati ono ukaya. O uvatima. O maslaha. O mrekebesho. No msome siyano. No urekebesha izenda ezikiri onesokiri. Gyo maslaha. Yone marikao. Sijitamuka. Haina wakati ganjitamuko. Nabe wakati na himilia. Ya Appel de Marseille. Yungu heike mabaki ya mararu. Kwa jomba mabaki ya maili. Wallahi. Sina himilia. Eza vira ziviri. Efaliki ya hatu nzima. Edinamiki ya hatu nzima. Do wana ne fujara. Daringe maswa ya hatu. Do wana ne fujara. Yari ulidi ya wana nyasi. Duwana nilifujara. Ya menye shari ya mshindi. Ya tongeza dinamiku. Ya kayo harumezi siwa. Ya menye ha. Yonde zendiyo za hatu. Abange kwezi. Yaduskuri ya hangu ya leo. Ya upale mashababi. Waparwa. Umparwa hile 3 mars. Waelewe ukaya. E dinamiki ya ukabatima. Ilirekebeshane. Ilirisomesiane. Ilira shalizizane. Ezakiri nizatukiri. Yo wajibu. Rahane kamwe mihula rimihunu. Ritoreana. Babu ka ritoreana. Babu ka batizichokiri. Abenge gamparu wanama. Hamadambaye. Alitaufik. Turamu. Ikao. Duwalino juma upara. Wanu wadunga yao. Wakerazi wa ilewe ukaya. Imasulah. Domrekedesho. Emasula, lo msome siyano. Emasula, lo handa ukaya, zinunga tukiri. Na mjerande, ezio kiri. Ili ritole fujari limu. Eka kweli, nga mambo kweli. Hawka kama si zio kiri. Izo mambao nga manzo mzida iye. Izo zida ili lwane onu wenji. Wakati baka daula. Nuka zekiri.
Shaholigo, mwanadamu inge bano. Kabati zio kilo masiwani. Kabati zio kilo, chilo masiwani tida hunu. Nchihada wa Komoro. Nchihada wa Komoro. Apenge, amkazu yaba harumenu kutuwa hiyo. Ndi harumenu kutuwa bili. Neshele zize, ima politisya. Neshele zize, ze guverno mabili. Wajenhanti. He masulaha huwa Komoro. Karna ujwala mbe, tine masulaha huwa Komoro. Rwashele zize, no, riwambie ukaya. Wakati wa mwisho unu, gabonongo kukarina uzisamihe safara leo. Haukazali ya sumani haro rangu ilu. Azali ya sumani, haro rangu ilu, hata wakati rulono unu, wabaki mbaba nu wazima ikawo ngari mlindaoni. Ngari mlindaoni, nyima politisyan. Ngari mlindaoni, Yorikao do majimisa. Ze guverno mabilizin. Heze azanyu mzifanya obonze. Rizi aminio. Rikubalio. Le 29 de ce mois-ci. Azalasu maningu jipango ya jende yu Nations Unies. Enga nina fikiranga. No mwendo wa Nations Unies wazali ya sumani. Abange gari mwambia honi. Rudini mwashole zizeni. Ukaya esafara leo karna ukiri mwambo haukaya kena ukiri azali ya sumani yarifunge hula alio yaruda yarifunge bonze. Eka kweli nga bo gouvernement d'exil bonze kena ukiri abange haina namna yotipia ya ufanya ili azali ya sumani eka hende kuna Nations Unies shao ya tijue haraja ikomoro izo ngari mlindaoni nizo na eka kama mtasifanya. Abu hakika nga mhadawu wa Komoro. Abu wakatiyo, nga vjosu butiri mwambia nukale suala libakia ya asosiasyo mabeja. Hakuka waundu watoa dinamiki ya mwiso, waundu amba ukai mbana, ne wanoma siwani. Ekaleo, mwema politisyen, rifungwa undani, karutujwa henda, karutujwa hamba, karatujwa urenda. Rudinga si wonze. Emwanadamu wangu jwe ritore ya wonze. Abunga bosu hamba. Abundo vana kanzani mwashele ziseni. Rimambia nuka ya wakomori nga mlindaoni. Wakomori nga juzi sao. Nesuala hilo. Umwendo wa mshalikiano. Wa ina sonzwini. Wazali ya sumani. Ewe. Richifungwa hula, rudirifungwa hunu. Mimi, hende mbabi na kanta neshele zize, ima politisyen, ni wambia ukaya, alo. Richifungiwa, karutujwa henda hula, karutujwa urongo wa hula, karutina rujwa ufanya, rudirifungiwa hunu. Ba wakati yo wakomori nguwa jorongo wa na nguwa jomra bihani. Kabati sangazima ujo mkubali ya nimbano nguwa tena. Na utia shime kabisa. Na utia shime no. Ye fikra. Ya huwa na nyasi. Wahi asosisyon mabeja. Rambe ukaya. Ihakika. Gara amini ukaya. Iyo. Lesu ala ya ribakia. Wakati wa mwisoyinu. Iliri shinde. Wananyasi walo masiwani wailewe ukaya ngasi batima nao wao wailewe ukaya ngwao batima nasi omwendo masiwani he marche pacifique ngio muhimu haukaya
Santi pia ngarjua ukaila nitsi hatu. Santi pia ngarjua ukaya haina namna mtipia imasiwa yarengwa otage shanga sitiar rende rahime rishemeze ripare wa limengu warangalie ukaya ngarenda uha amani na sio ndiye likutajiao ni amani ya himasiwa ngarendao ili wakomoru wende warambue ukanga sarmadiki ili wa ulimengu wende warambue waelewe ukaya ngasi ya madiktature kartu jo urongoa warungwa fungwa ubure warungwa uluao eshari ya mshinzi shitolwa izo pia ngizo zitongeza imwana mkomoru katujua ubese uha namba nongo chuka yonti abo inge kwezi watukufu imasiku ya leo anumasiku ikao rikao imabano rishemeeze kabisa kabisa wamparwa waheletua wahema shabab ya lo marsei wahelewe ukaya wawadzima nommasulaha nomrekebesho nomtaho namna ya ujua wandu wakorije ezakiri neza tukiri iso ngizo masulaha rahana wandu hima farka na farka haukaiyo ketu rambi ambano ngoyo walakena kaurasulisha mbaba hanu na singari hutaji yao hindi ni ngari hutaji yao mpaka ni parise daula ya haki na sharia uharuwe masiwa abo nge gamkazo kifu banu we masiwa ya leo rudinde jeze wa komor insha Allah osikwa maudu safkari wanusu kamungwa benze osikwa maudu safkari wanusu kamungwa benze ngarjoka ya uharuma elokal social ya hatu si appel de Marseille ilira lemanza hoso ni mwamye zimbu ya samihi ma islam wahafa ya walasi baba nubema khususu ande mwana nyasi Sayyid Muhammad Bakri ikao harilawa ema katira kanayo na nyinga mjohishi ya zinji zijohamishia yavo ni makufundi watu wajure nga funvu yavo insha Allah minhum asayyid al-mufti wa he daula ya Faransa kamungwa benze ujure nga funvu ili yaje yatowe fatiha ya he mwana hahe ikao haka mwana adabi hosoni mwahe yonde mana ko haina mbabahanu baumbao fatiha baumbao dua ya he mwana hahe Sayyid Muhammad Bakri lazima ya renge funvu he maslaha yayo ya iyo chifatiha ya politik iyo fatiha ya utaha ari ombe dua ya he maislamu onti pia wahafa khususu ande mwana nyasi Sayyid Muhammad Bakri yonde mana konga liparawi maislamu jimla ngari parao wazi watu wa Marseille jimla ngari parao wa mashabab jimla haina ujukangi na nafasi safkari wanu sikamwa benze yake bazimanasi wa haruma ile lokal social ya hatu ya Marseille kamwa benze wa aqulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.